Shangazi, kuna habari gani tena huko? Mimi sina shida na wewe. Yule binti wa Nesireni anataka kuongea na wewe. Anataka kuongea na mimi. Yuko wapi? Yuko huko mbele. Fata tu hiyo njia utamkuta. Acha mimi niongee na baba yako. Habari yako Mr. Rogers. Nimefikaje hapa? Uliletwa hapa ukiwa unafahamu kabisa. Unajisikiaje kwa sasa? Najisikia vizuri. Mr. Rogers, tulia hivyo hivyo. Nadhani hii ndio njia sahihi kwa sasa mpaka pale utakapopata vipimo zaidi. Daktari, lakini najisikia sawa sawa. Unaweza kuwa sawa, lakini hatuwezi kusema uko salama mpaka vipimo vya ziada tulivyokufanyia. Unaweza kukumbuka ilivyokuwa kabla ya kupata hali hii? Dokta, nakumbuka nilikuwa na mzozo na mke wangu. Kulikuwa na kitu alichokifanya cha ndani, nikawa na mhuji, ndipo ikanitokea hali hii. Basi tulia hapo mpaka nitakapokuja na majibu ya vipimo tulivyofanya. Sawa. Dokta, nahitaji kuongea na simu. Simu yangu iko wapi? Mr. Rogers, wakati unaletwa hapa haukuwa na simu yote. Na ni vema ukatulia kwa sasa. Sawa, dokta. Meli, mbona unaonekana uko mbali sana kimawazo? Why? Tena unalia. Kwa nini? Kuna jambo limenikosesha leo sana. Hata sijui nikwambiaje. Nini kimetokea? Kuna jambo gani limetokea? Mbona unanichanganya? Nini kimetokea Mary huko ulikotoka? Michael. Ni kweli mama yenu aliuawa. Japo kwa mama angu hausiki na chochote. Samahani sana kwa yote niliyofanya na kwa hisia mbaya niliyokuwa nayo juu yenu, hasa kwako mama. Wewe ndo mamangu, napenda ulijue hilo. Haitakuja kubadilika kuwa hivyo. Poleni pia kwa ugumu niliyowapa kwa sababu yangu na kutaka kuona tunaishi na kukua. Kuna haja ya kusema yote hayo Nandi. Ni jukumu la mzazi kuhakikisha kuwa anamkinga mtoto. Na ndivyo tulivyofanya kwa ajili yenu. Nasikitika kwa utovu wa nidhamu niliofanya kwa mtu aliyeacha maisha yake
hakupata hata nafasi ya kumkuza mtoto wake ambaye ni sehemu ya mwili wake kwa ajili yangu. Dada Nandi, usiseme hivyo. Kwani haya yote yatabaki kwenye historia ya maisha yetu. Mungu alishapanga haya yote yatokee. Sio kosa la mtu yoyote hapa. Najua hilo mdogo wangu. Ila lazima niseme. Ila ningependa kusikia kauli yako mama. Mimi nitaendelea kuwa hivyo hivyo kama nilivyokuwa tangu zamani. Na mimi sina kinyongo na wewe. Na ninakupenda sana. Nashukuru kusikia hivyo mamangu. Ila naomba kitu kimoja tu. Niko nia njema, sio kwa ubaya. Nataka kumjua wewe mama aliyonitelekeza kwenu. Sina chochote zaidi ya kumjua tu. Ni wazi kabisa unakiri mauaji yalifanyika. Alafu wakati huo huo unasema mama wako hahusiki. Nini kinakupa imani hiyo? Kwa sababu nimeongea na mama. Na ameniambia kwamba yeye alitoka na watoto kwenda kuwakabidhi watu ambao yeye mlizani kuwa ni wazazi wake. Na aliporudi. Aliporudi. No. Akamkuta wazazi wenu. Akamkuta mama yenu amefariki. Mary, sasa kwa nini amekuwa mzito kiasi cha kulizungumzia hili? Unadhani huko kote tungefika kama angesema mapema hili? Nafikiri mama hakutegemea kama litafikia level hii. Kwa hiyo ndo maana tu akaamua kuficha siri. Anyway, siwezi kujua. Pengine mama yako ana sababu ya kufanya uamini hivyo. Hebu jiulize, kwa nini amkingie kifua mtu baki kwa kitu ambacho anaamini kabisa kinaweza kumtia hatiani yeye? Kwa sababu tayari alishakiri kumjua mtu huyo na hataki kumweka wazi mbele yetu. Why? Kwa kweli, hata mimi sijui ni kwa sababu gani. Lakini, mimi nimeongea naye. Mambo ambayo amenielezea ni kama hayo. Alafu pengine ningependa tuongoza na ukasikie kwa masikio yako. Kama anayeongea ni ukweli au anadanganya. Tutajua kwako. Okay. Naomba tuende nyumbani kwenu. Nahitaji kuongea na mama yako. Right. Naona angalau umebadilika kimuonekano. Una mawazo kama siku za nyuma. Moyo wa mtu ni kichaka. Uwezi kujua yaliyomo moyoni mwangu. Ulikuwa huna shida na Michael. Ila kuna sehemu ulikuwa unataka umtume. Hapana, nimeshaongea naye. Yeye mwenyewe kaamua kwenda kunyosha miguu huko. Wewe dadangu, kuna kitu wako unanificha. Si unaniona kwamba ni mlemavu wa akili? Sasa sikia, mimi nataka unisaidie kitu kimoja. Tena sio unisaidie, mimi nakufahamu wewe unajua kuongea sana. Nataka tufanye kitu kimoja. Tunamuona mwenyekiti anafanya kampeni na hicho kikosi chake juu ya kutaka kuuza shamba la huyu mlemavu. Sasa humo alipopita na wewe unataka upite humo humo, unawaelezea juu ya ujinga wake na uongo wake na utapeli wake ili tuokoe hiyo mali ya huyo bwana. Sasa hilo jambo mume wangu nataka nilifanye lini? Mimi kwa sababu nina shida na hilo swala. Nataka ulianze leo. Swala la kupika leo napika mimi.
wewe ukitoka kwenye shughuli zako za kuleta faida utakuta chakula nimekutengia. Sasa basi, mimi kujitolea kupika sio nimekuruhusu wewe ukafanya mambo yako ya kijinga. Ukileta kesi tofauti na niliyokuagiza, haki ya Mungu mimi nitakaa pembeni, utalimaliza mwenyewe. Naomba ufanye hiyo kazi na kuamini. Nataka majibu mazuri. Alafu na wewe upunguze. Wewe ni lini utakao utulie? Yaani lini utakao utulie tujenge familia? Hata mtoto hatujapata. Wewe uko busy tu na mimi. Naenda kukupikia. Usiogope. Hapa hapa usitoke, sawa? Mama, kama unataka kwenda hospitalini na mimi nataka kwenda kumuona baba. Sasa nilikuwa nenda hospitalini, kwa nini singekwambia? Nimesema ubakie hapa hapa nyumbani. Sijui unanielewa. Na usitoke. Akija mtu naomba nitafute kwa simu ambayo iko ndani. Sawa? Haya, niambie sasa. Ulikuwa unamwambia nini Michael? Ni yule binti wa Neseleni. Alitaka kuongea naye, hakutaka kuongea mbele yako. Unajua kama huyu ni usaliti. Hata Michael angenisikiliza. Mama, mwusika mwenye ndo huyo. Sana mwambie kila kitu ambacho mwenyembia mimi. Meli mwanangu, mchana nikio? Hapana mama, wala hata siya changu nikio. Nilisha kumbia, na leo narudia tena. Siku ambayo mimi nitakani kuelewe, ni siku ambayo utatamka kuwa baba yangu ni nani. Labda pengine siku hiyo nitakani kusikiliza chochote utakacho niambia. Najua unapitia wakati mgumu sana kutokana na unyeti wa jambo lenyewe. Lakini hebu jaribu kuvaa viatu vyetu, hususan ni mzee. Unadhani ni rahisi kuishi nalo hili? Najua itakuwa ni ngumu sana. Oh. Kama unalijua hilo basi vizuri. Lakini waelewe sisi hatuhitaji kitu chochote kutoka kwako zaidi ya ukweli wako tu wa jambo unalolijua. Zungumza hilo tu. Alafu sisi hatuna shida na wewe. Kosa langu mimi, pengine kukataa kujua alikoko Dr. Kuli. Lakini maelezo ambayo nimeeleza mwanangu ni ya kweli tu. Na kwa nini umkingie kifua mtu ambaye ni baki tu kwako? Tena kwenye jambo lenyewe ambalo linaweza likatalisha uhuru wako. Ni woga tu. Na mambo yalinitokea. Sikujua pengine siku moja haya mambo yakinitokea kwa mtindo huu. Naomba mniamini. Thank you.
Halo? Naomba urudi nyumbani. Kwa sasa hakuna siri tena. Unaongelea nini wife? Wewe ulifanya siri na nisieleni. Miaka 28 iliyoisha. Kwa sasa zimeshajua kila kitu. Ni vema kurudi nyumbani. Mbona unazungumza vitu ambavyo mimi sivielewi? Usinifanye mimi mtoto mdogo. Nataka urudi nyumbani haraka. Uje niweke wazi. Dunia ina vingi vyenye siri. Dunia ina wingi ubatili. Unayemwamini leo ndo adui mkubwa wa kesho. Unayemweka kwa moyo ndo huyo anayekupa mateso. Nakosa pa kushika na shida zimenija. Nahisi miujiza ama nyota imefuba. Nateswa sana na usaliti, huku napambana nishinde dhiki. Naomba Mungu anibariki, maana nashindana na ibilisi. Shafuta majuzi mimi shujaa, ikanguka nikaamka mimi shujaa, adona pambana mimi shujaa, oh mimi shujaa.